Mombasa County government has intensified the fight against gender disparities through collaborations with the civil societies. Speaking during a gender equality workshop in Mombasa, public service, administration, youth, gender, social services and sports, County Executive Committee member Ken Ambani said that the county government was working round the clock to sensitize the community against gender-based violence. Kama serikali tumejumuika na civil society ili kwamba tuweze kufanya kazi pamoja, tuwahamasishe vijana wetu, tuwahamasishe kina mama wetu, tuwahamasishe kina baba wetu kwamba kuna uanadamu. Si lazima mpigane, si lazima muharibu society kwa kufanya mambo ambayo hayana mpangilio. Kwa mfano kama vile tunaona kwamba hizi cases za kuua wanawake zinaendelea kuzidi, hiyo inamaanisha kwamba bado hatujafikia pale ambapo tungetaka kufikia. Kwa hivyo tungehimiza serikali pia iweze kutenga pesa, kwa sababu tunasema kwamba mashirika sio ya serikali hawezi wakafanya mambo yote, hawezi tukaleta suluhisho kwa mambo haya yote ya kijamii. Lakini serikali ni muhimu sana, kwa sababu serikali iko kila pande zote za kule ambako watu wanaishi, na iko na uwezo mkubwa sana kuona kwamba wanaweza wakafikia wengi ili kuzidi kuelezea watu athari za mambo haya, ama kwa nini tuweze kuheshimu wanaume na wanawake, kwa nini tuweze kupatia nafasi sawa.